Consolata, karibu. Asante. How are you feeling today? I'm feeling great. Tuko na Consolata Lubuva, Tanzania 1, matokeo ya Form 4 2021, right? Yes. Kati ya wanafunzi 400,000 na kama 80,000, wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Ulijisikiaje? Nilijisikia vizuri. Nilifurahi, hata familia yangu nyumbani, kila mtu alifurahi, na ikanipa kama mwanzo mpya kwamba kwa jitihada naweza nikafanya hata makubwa zaidi. Kwa hiyo ule hukua kama ndo mwisho au kwamba ndo nimemaliza, hapana. Ule ulinipa mimi kama mwanzo mpya wa kufanya mambo makubwa zaidi. Ndio. Na out of curiosity, nataka tu kujua kuwa Tanzania 1 ilikuwa ni kitu umepanga au ilitokea tu? Kiukweli sikupanga kuwa Tanzania 1. Lakini nilikuwa nataka nifaulu vizuri. Kwa hiyo niliweka jitihada nyingi kusoma, kuelewa ninachofundishwa, kufanya maswali ili nifaulu vizuri. Lakini pia nakumbuka mama mdogo wangu amewahi kutokea kwenye list ya wanafunzi bora kitaifa. Kwa hiyo nikawa kama na ile hamu ya mimi kuwepo kwenye list. Kwa mama mdogo wako naye alikuwa kwenye list ya top 10 students. Yes. Kwa hiyo ni jambo la kifamilia. Yeah? Ni jambo la kifamilia. Haya, kabla tuja dive in kwenye maongezi yenyewe, nataka kujua ulikuwa mwanafunzi ambao ni perfect sana, unasoma kila saa, au were there ups and downs? Kiukweli there were ups and downs. Yeah. Nakumbuka hata ile ndo nimeanza O level, nimekutana na physics. Hilo ndo somo lilikuwa linanipa changamoto sana. Yaani nilikuwa kwenye mitihani yangu naandikiwa PCN, lakini siendi kwa mwalimu bado. Yaani nilikuwa sina hiyo nguvu hata kwenda kwa mwalimu. Naendelea tu kupambana hivyo mwenyewe, lakini bahati nzuri rafiki yangu nilikuwa nakaa naye like same bench alinisaidia sana. Ngoso alisaidia sana, alikuwa anipa maswali afu baadaye nampa ananisaisha. Kwa hiyo kwa yeye kunisaidia na mimi jitihada zangu kuendelea hivyo hivyo nisikate tamaa, mpaka imefika Form 2 ile pre-necta, mtihani kabla ya necta, nikafanikiwa kuwa kwanza katika physics. Yaani nilishangaa lakini pia nilifurahi kwamba unajua ile ulikuwa unakifanyia kazi kitu na majibu yamejipa. Nilifurahi. Ndio. There were ups and downs. Hata A level, tukija A level, mathematics ilikuwa inanipa changamoto kwa kweli. Lakini nikajitahidi niwe mathematics ni mazoezi. Kwa hiyo nikajitahidi kila siku nifanye maswali, ni solve maswali ya past papers, maswali ya kwenye vitabu, ambapo siwezi naendelea kuuliza marafiki zangu pale class, nauliza watu darasani. Mpaka tumekuja kumaliza Form 6 nikafanikiwa kufaulu vizuri katika hesabu, lakini haikuwa kwamba haikuwa easy. I had to struggle. Yeah. Ndio. Kwa haraka mtu akiona mwanafunzi ambao anafaulu vizuri, ana conclude tu yule ni genius, ni chinga huyo. Unadhani that's fair? Inawezekana kweli, lakini jambo kubwa ambalo naamini katika jitihada, kwamba lazima katika ufaulu lazima kuwe kuna jitihada, lazima mtu unajituma, na pembeni ya jitihada kuna mambo mengine ambayo pia yanachangia katika ufaulu vizuri. Kuna walimu wazuri, kuna mazingira mazuri, kama ni mwanafunzi anachukua masomo ya sayansi, pia kuna laboratory nzuri, pia kuna hata good family ina support. Kama hata mwanafunzi akifika nyumbani anaweza akapata muda wa kusoma, na hayo yote yanachangia katika kufaulu vizuri. Yeah. Na unadhani kwa nini wanafunzi wengi wanafeli? Katika moja ya sababu ambayo ninahisi ni kukata tamaa. Najua kuna muda it's going to be difficult. Yaani inakuwa ni ngumu, umejaribu mara ya kwanza, mara ya pili, bado ukaendelea kupambana mara ya 3, mara 4, unaamua kuachana nalo kabisa. Yaani unakuwa ndio umeweka finishing line, ili somo siwezi. Kwa hiyo
kukata tamaa ni kitu namba moja ninachokiona. Na kitu kingine ni kutotumia muda vizuri. Sisi kama wanafunzi pia vijana, je, tunakipa kitu gani priority? Like, je, una muda wako maybe tuseme una muda wako wa kusoma kama 2 hours kwa mtihani. Je, hayo masaa mawili yote utaenda kusoma au utaenda kupiga story? Kwa hiyo kuna issue ya priority. Kwa kama umeona lisali 1:30 utapiga story, alafu nusu saa utazimia moto, kwa kweli hapo nayo inakuwa changamoto. Kwa changamoto nyingine ni priority. Ndio. Yes. Na kwa nini A-level wanafeli zaidi ya O-level? Huku tukija A-level, ingawa masomo ni machache, lakini masomo yanahitaji more effort. Yaani uwe mtu wa kuyafuatilia sana. Yaani kuyafuatilia, kuyaelewa kiundani. Na ukizingatia muda wa A-level ni mchache kuliko O-level, miaka 4, A-level ni miaka 2 tu. Kwa hiyo unakuta kama mtu haukuwa ile mtu wa kuzingatia sana masomo kuanzia mwanzoni, unakuja kushtuka huku mwishoni, muda unakuwa haupo tena, yaani muda haupo wa kutosha, unakuwa kama umechelewa. Kwa muda na pia more effort, yaani unatakiwa uwe umeshaanza na nguvu kubwa kuanzia ile unaanza A-level yenyewe, maana muda hautoshi. Sawa. Na matokeo mazuri uliyopata kwa nafasi yake, unaona kama yana umuhimu kwenye maisha yako? Maana watu wengi unasikia wanaongea kichini chini kwamba hayakusaidii, watu kama ni Jeff Bezos hawajasoma, sasa hivi ni matajiri, ni vitu kama hivyo. Wewe yalikuwa na umuhimu personally kwenye maisha yako? Personally, naona elimu imekuwa ina mchango mkubwa katika maisha yangu. Kwa sababu kwa kupitia matokeo yangu mazuri ya kidato cha 4 nimefanikiwa kupata scholarship A-level, na hata chuo niko nasoma under scholarship. Kwa hiyo imenisaidia, na pia mbali na hayo, elimu imenisaidia hata katika biashara yangu. Najua kuplan, yani kuplan profit, yani nipange kabisa, yani kila kitu kiwe written, yani money in money out iwe written, nimeweka hesabu ya kila kitu. Kwa hiyo yote naona elimu imepanua mawazo yangu kwamba I have to keep things organized and mathematically there. Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba elimu itaendelea kunipanua mawazo hata ninavyoendelea kukua, na sio tu mawazo, itaendelea kunifungulia milango mingine mikubwa zaidi. Kwa hiyo elimu ina mchango mzuri tu. Kuna hii kitu, wasomi hawana akili za maisha na hawajui kutafuta hela. Wewe unadhani nini? Siamini kama ni kweli kwamba ukiwa msomi unakuwa hauna akili ya maisha. Mfano mimi nina biashara yangu consultant, ingawa niko chuo nasoma. Kwa ulikuwa Tanzania 1 Form 4, ulikuwa best performing girl in science subject advanced with a 1.3 PCM, flat A's, na bado una biashara yako Console Trends, right? Sawa, kama mnavyoona mimi nimevaa nguo from Console Trends. Sasa sijui nisimame mnione vizuri jamani. So Consolata Tanzania 1 ana biashara yake inaitwa Console Trends. Kama mnataka kupendeza nendeni Console Trends. Karibuni sana.